Minister, asanteni sana. Mataja kamoja. Kamukunji ria. Kamukunji timim. Mimi sina maneno mingi. Nataka niambia William Ruto, wewe kazi imekushinda, pak virago zako, uende Sogoi, uache baba inchi. Asanteni. Naomba vijana mtulie. Ya kuja lakini mtulie. Bunge ya taifa, bunge ya Jakaranda, lakini mtulie. Asante lakini mtulie. Asante sana. Batu mtulie, asante. Asante. 1 minute. Aya vijana pa! Vijana pa, tuelewane vijana. Baba tunatengeneza chama, watu wanaingia, wanahepa. Vijana nataka mnisaidie. Aya babu anakuja tusikize. Atitishi ruhusa kugusa. Tunaishi nchi raisi Tundura. Na ukisnit juu ya click unasundwa. Shop the elite. Wanakam kuchunguza. Jalango. Elisha. Awote. Akwende. Chairman Jakaranda. Chairman Jakaranda. President Jakaranda. Daka moja moja. His Excellency Raila Molo Odinga na viongozi wengine. Good afternoon. Ngoja kidogo nionge, tulia kidogo nionge. Tulia. Sawa, tulia. Mimi naitwa Uhuru William Ochola Jahom, President wa Bunge la Mwananchi Jakaranda. Tena Kenya nzima. Na mimi nasema hivi. Naomba Raila Amolo Odinga is